Boya Mutugi. Gavana wa Meru ndo kiende kyo kiuri ya Meru baingeba usichure mwankane ndiba tione wa kubele sa umani buriko. Wakili wa Kawira Mwangaza Elias Mutuma. Uwete Kawira niwe gavana wa Meru mwanke ambare hito ni koti na nabati ke wadho kwa mkira mshara yo wena motunga tayonde ya gavana. Na wakili ndaye Wanjiro urani wakili wa mbunge ya Meru wakiwa Kawira ten gavana kumarida speaker wa Senator Amason Kingi atumeriri kuingato kwa wena teba atio Kenya kana kulitangwe ya gavana. Senator wa Meru Kadhuri Murunge na uwete meia ya Kawira adhitangi na yone ya mumaru kirie itene na teba ati kwethira haitungata ya gavana wa Meru. Boniface Mwongera ena atetoi. Maoni nkorana chono chendrete kwetura chagitwa imawakili amona atongeria ikuretura gavana Kawira Mwangaza na rabatere kwetura chokero bisine kaere kana karabatere kwetura getera igambarera churia ntuko yogoro ririkethura rithikirwa rechirwa na kukinyira mudhiam. Kirugure ya roaria, kirugure na roro akwa, wakili Mwangaza Elias Mutuma, na ugite mere kitheria, kanonde rako tiritire ntuko yogoro, nyondito, mkurukia gento kionde. Koti kalikia kuga eko suspend implementation. Iko maanisha, resolution ile cha Senate, itiomba kutumekira wita nguge imwe kana inge. Na gavana kalikia kwa impeach na Senate yaka confirm, kwa wethire deputy weno watere kujukia kitikia gavana na watere kwa sworn in. Lakini ya gitarele koti ya uga resolutions hiria ikuwa suspended. Kumaanisha resolutions hiria iteo na itiomba kutumeka kuswea in the new governor. Governor Kawira akendelea kuserve as the governor of Meru mwankari rea kisi hiria ikotini ikadira. Akendelea kuitawechi ya governor and wa entitled na key benefits na rights chionde ilia governor's pange beza wena chio mwankari la koti ikamua otherwise kanarele ka confirm igambale yawe. Hitha naku ntagaro wenge wakili obunge kaonte Meru Ndegwa Njiru ukukuro kira njire edhimu aluga wakili Mutuma kakudhu wakimu ilia governor Kawira Mwangaza nonto ntuko yegoro kwethe nyanyashio tuko bunge senate nemuruterie that when the Senate voted to remove the deputy governor, voted to remove the governor of Meru County, the deputy governor automatically became the governor by the operation of the law. What then that means is that we do not need to bring ourselves within the armpits of the assumptions of office of a governor elect act. Any order that comes later than the 21st of August, at the time the resolution was made and a vote taken, is overtaken by events because the deputy governor became the governor immediately after the taking of the vote. So this order is overtaken by events in our own view, and whether or not it was gazetted is immaterial. The necessity for gazettement is not a statutory creation or a creation of the law. Migambo ya wakili Ndegwa Wanjiru nyo nishokete koberu antemwa sinetuwa kontemiru wana Kadhuri Murunge. Ore okuga tayari gavana Kawira Mwangaza na dhite maetia na kushokero bisine ntukwe narua. Gavana wabati kuhithirwa ayo me ofisi. Nontu lelewa impijwa kawerwa muingejwa tena public na both houses ya county assembly na senate. Kuona kuna makosa. Na watibati kukarwa visine, wabati kuhithiru ole ome, mwanka, lilea uwe, ukadhikiru ya gambale yaku, edhila koti yona we sasa, kuna process itadhinga tobuwega, isenite, ochokwe, kiri ofisi. Lakini dhaiji kuhithiru ole ofisi, ni kinyume ya sheria. Kura, cha senite, cha ringirwe, before, last day kinyachotuko. Nontingu wana kwe na mizandi vaisi. Na kolega kwele wa kinyama wakiri ja county governor wa Meru. Ingu wana bate kwele wa. Gitu kita kwa division yo kulinga kura. Na standing wanda chietu chivuga ka ukambile kulinga kura. Kura itirungi kakua mwankaidire. Nekyo yotuma kinyi impeachment ejiri tuambilile kulinga kura kuma like the last itigere like 10 tuendelea mwanga kuitha mwanja. Na kinyari huu, tulambiri liolinga kura, lasta itiere ndaika idhano, kana idhanda tu. Tuendelea kulinga mwanga tuadhiria. So, utege ntu, tuadhidhia kituadhukia kire sheria ya kulinga kura kire seniti.
kithiururige kinene kiwatho nakio kiriumira nontu koti niitiririgiria biakurongeka DG motumate kethire nyuitho muuma na inya nkuruki kwethire kirongeka ugwitithwa ngoge kwerekithiria the speaker wa bunge senate eitha kumira kwa gazeti notice mbere kotondazi nakio ikenge gitumite baba inge patangatango kimathoganio It's just a communication. Na ili communicate mbio, ili communicate resolutions. Resolutions hili ya tayari chiele suspended in court. Kuhu, gazette notice hili ya itina ene legal effect. That whether the gazettement is only needed or the necess is meant to communicate to the whole world that people should be wary when dealing with Governor Kawira, the former governor of Meru County. It's a caveat term too. Buyer beware, don't deal with the former governor of Meru. She's a fictitious governor and nobody should be able to deal with her, not including the county government staffs. Bona webo akenda bweko ibwe kinyera governor Bishop Faith Kaira Mwangaza ariuga we no akendelea kuitira county Meru ngoge mwangaria koti ekauga onge na personally in a transaction ikadhirwe dhidhitwe Meru kaunte kuma antareki 20. Dedewa impeachment ya kurugura na dhomo ispika. Mwangale leo pretend nu uli ofisine. Nkaeti ya forensic audit. Kiri ondita general. Neke endaka ateka transaction chionde. Ile dhidhitwe kuma antareki yeu. Mwangale leo uli ofisine. Ukadharo ina interest ya mwinge juwa Meru. Kwa batiko karakando. Ikambale kule kadhira. Leo na wakachoka. Waitha. Koti uge wena makosa, prozesi nebui, uwe teono uke, kana uchokwe. Kiri ufisi, dhuru the court. Nke, reporter Antoshero TV, kumaje kengine ngine nekine kimushujo Nairobi, Mbita Bonifiz Mungera.